تعالوا ليه يا كوادي انا هبا اقول لكن ان كما كنت كنا هوبا كنت اكون انا شيء ما هذا سي تنومبا سكو انا برغانو يوتي تفanye kazi watu ni wengi leo wake kuna tension hivi lakini bado ni mapema hiyo time nyingine kama saa hii kuna kuanga aje kama saa hii kuna kwa tunafanya kazi hata sisi moto tumekaa tu hakuna kazi. Although watu ni kama wako na ile tension but kazi iko chini. Wase wameogopa hata kazi wamefungua kazi. Na traffic saa hizi kuna kwanza aje? Nakuwa kumeshikana huko kuro hivi. Sasa tunaona watu wenyewe unaona hakuna magari. Magari hakuna. Yeah. Oh. So naona security ni tight. Security but tight. Atuone shida yote. Ni hapo tutakuwa na usalama.